فضل الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون صدق الله العلي العظيم. Katika juma lililopita tulikuwa tumeanza kuzifasiri aya hizi ambazo kwamba ni chawanyo cha pili cha kutuelezea sisi dalili na aya za kuthibitisha tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo ndani yake masala ya usiku na mtana na masala ya jua na mwezi. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juma lililopita tuliifasiri aya ya kwanza wa ayatul lahumul lailu naslahu minhu an-nahara fa idahum mudlimun, tukaifasiri na ya pili washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim. Tukaweza kuona mtana na usiku na masala ya matembezi ya jua na ikhtilafu za wanazuoni katika kufasiri nini maana ya kutembea jua kunaokusudiwa mahali kama hapa. Aya inayofuatia ya 39 yatuambia walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjuni alqadim, na mwezi nao tumeukadiria, tumeupangia, tumeuwekea zipimo na tumeuwekea materemko ambayo kwamba hupitia katika materemko kama haya, ukaanda mtoto ukakua mpaka ukarudi ukawa ni kal urjunil qadim. Aya kama hii baada ya kuzungumziwa masala ya mtana na usiku na kuzungumziwa masala ya jua na linavyotembea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukua tena katika safari nyingine kutueleza sasa matembezi ya mwezi. Ingawa aya haikueleza mwezi hutembea, ingawa mwezi nao watembea, aya imeeleza kwamba mwezi una zituo. Hizi zituo zimeabiriwa kwa lugha ya Qur'ani kwa manazil, ambao manazil ni jamu ya manzil, na neno la manzil linamaanisha ni ina la mahali. Hata nyumba huankuliwa manzil, materemko. Wewe umekwenda safari, ukiteremkia mahala, ikiwa ni nyumba ya jamaa yako, ni nyumba ya rafiki yako, ni hoteli, utaulizwa utateremkia wapi au materemko yako ni wapi. Hii ni maana ya manzil. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walqamara, na mwezi qaddarnahu, tumeupangia au tumeuwekea zipimo. Zipimo zipi? Manazil, tumeuwekea materemko, au kwa ibara nyingine tumeuwekea steji ya gari. Ikiwa ya safiri yatoka mahala fulani mpaka fulani, huwa ina steji zake za kusimama. Kila mahala twaweza kuwa mkuu ni manzil. Kwa hivyo haraka ya mwezi imezozungumzwa hapa si haraka ya kutembea mwezi wenyewe, ikiwa wazunguka jua au wazunguka nini, la, ni huku tunaokuona sisi katika mwezi kwa muda wa siku 30. Mwezi huzaliwa ukaanda mwembamba, siku ya pili ukaongezeka,
na siku ya tatu kaingezeka kwa muda wa siku 28 au 27 kulingana na mwandamo wa mwezi. Kwa sababu mwezi ukiwa utaandama kwa 30 huenda mara nyingine ukaendelea kuonekana mpaka kwa siku 28. Siku ya 29 ukapotea, ukaingia kwenye mahaq, kwenye giza, ukaandama kwa 30. Na pengine ikiwa utaandama kwa 9 huenda ukaonekana kwa muda wa siku 27. Sasa kila siku mwezi waingia kwenye stage. Yeo tumeuona umeandama ni stage ya kwanza, au kwa lugha ya Qur'ani wa mkwe ni manzil ya kwanza. Siku ya pili waingia katika manzili nyingine. Na kila ukipanda katika hizi manazil huwa ukikua, ukitakuwa ukue mpaka usikilie kati ya mwezi, kiwa ni tarehe 14 na tarehe 15 uwe mkamilifu ule mwezi. Kisha baada ya hapo huanda kupungua. Ukapungua, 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 Mwenyezi Mungu atuambia hatta aada kal urjunil qadim, mpaka ukawa ni kama kitandu cha mtende. Au wengine wamefasiri urjun ni ukarara wa mtende, umezokauka, ukasinyaa, ukapeta, ukawa rangi ya manjano kila ukiketi. Mwenyezi Mungu ameongoa urjun kisha akausifu kwa kadim. Na kadim, kwa kadima hapa inakusudiwa kwa maana ya atiq. Atiq ni kitu cha kae, kitu cha zamani, yaitwa atiq. Hata kwa lugha ya Kiingereza zamkuwa antiki, zile zimetokana na neno atiq. Kwa hivyo hurudi ule ukarara, umezoketi, umezokatwa kwenye mtende, ukaketi siku nyingi, huya ukapeta. Baada ya kupeta ukasinyaa, ukakosa mngaro, ukawa na rangi ya kivindu, ya mandano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufananisha na mwezi unaporudi mwisho, yani mwezi wa 28 au 27 ukapotea, ukawa mwembamba kabisa mpaka ukaingia kwenye giza, unaoamkuliwa ukaingia kwenye mahaq. Kwa hivyo manazil zinazokusudiwa hapa ni zile manazil 27 au 28 kama nilivyowaambia, kulingana na hisabu ya muandamo wa mwezi. Mwezi ukiandama kwa 9 wa 20 manazili yatakuwa ni 7 wa 20. Mwezi ukiandama kwa 30 manazili yatakuwa ni 8 wa 20, yani ni manazil 28. Haya ndiyo matembezi ya mwezi, sampuli. Na ukweli wa mambo haya si matembezi, haya itakuwa ni kama ile tafsiri ya kwanza tulioambiwa, washamsu tajri limustakarrin laha, tukifasiri jua kwa maana ya kutwa na kutoka asubuhi, inautembea kiuhakika ni ardhi, lakini tunasibisha haraka, sisi tunasibisha haraka kwa jua. Kwa hivyo na masala ya mwezi kukua au kuonekana ni masala kwamba mwezi kibinafsi haung'ari, mwezi wenyewe hauna mwangaza wa kidhati, si kama jua. Jua lang'ara kibinafsi, kimaumbile yake lina mng'aro. Mwezi mwangaza wake watukua kwa jua ni inikas. Ni jua linapopiga mwezi ni kama kioo kinachojibisha mwangaza, sisi tukauona ule mwangaza watoka kwenye mwezi. Na uhakika wa mambo mwangaza ule si wa mwezi kihakika. Sasa huenda kukaingia kati ardhi baina ya jua na mwezi, ikawa ardhi yakiingiliza ule mwezi usipokee mwangaza kamili kutoka kwenye jua kwa wote, ndio tukauona siku ile ya mwandamo umetoka kama ufita. Si kwamba pengine fikra za watu baadhi huona ule mwezi ndio maumbile yake, kile kifita kilichoonekana ndio kimo cha mwezi, na hukua ukiwa mtoto, huwa mkubwa ukiwa mtoto. La, masala hayako kwenye mwezi mwembamba, kwamba wewe wenyewe umekuwa mwembamba, yani ni sehemu imezopata mwangaza wa jua ni kadiri ya ile ambayo kwamba sisi tumeiona, na upande mwingine ulobaki haukuwa haukupata mwangaza wa jua. Kwa hivyo hapa si masala ya mwezi kutembea, hapa ni masala ya haraka baina ya mwezi na ardhi na jua, na namna inavyotoa nafasi ardhi ya mwezi kutukua mwangaza au isotoa nafasi. Sasa kila ukiongezeka ule mwezi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa kwa ina la manazil. Kwa kutambia walqamara qaddarnahu manazila hatta aadaka al-urjunil qadim, na mwezi tumeupangia materemko kama wani nao wanazuoni, ima ni 7 wa 20 ndio ikatayo kwa jamo ikawa ni
manazil, au ni 28 huanda mtoto ukakuwa ukawa mkubwa ukapungua, hata ada mpaka ukarudi ukawa ni kama kitandu cha mtende au ukuti wa mtende ama ukarara wa mtende umezosinyaa na umezopinda ukapeta, ndio Mwenyezi Mungu ameufananisha. Kwa hivyo aya kama hii yatuzungumzia masala ya mwezi kuzaliwa na kukua na kupotea, ambao ndani yake ndio tutakuwa hisabu zetu za tarehe ya mwezi kwa wale wafuatao mwezi wa kamaria kama miezi ya hijiria ya Kiislamu, kuandama kwa mwezi, na ndani yake pia tukatukua hisabu ya mwaka ikitimu miezi 12 tukapata mwaka. Hii ni katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile jua lilivyopita mwisho wa shamsu tajiri, latupa pia hisabu ya siku kutoka jua likapa, latupa sisi hisabu ya mwaka. Baada ya maneno kama haya, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya kwanza kutuonesha masala ya mtana na usiku, wa ayatul lahumul laylu naslakhu minhu an-nahara fa idahum mudlimun, kisha akaja akatuonesha na jua, washamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim, kisha akatuonesha na mwezi, wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim. Hii aya ya kwanza imekwisha. Aya na kusudia dalili ambayo ni mpandamanisho wa zitu zinne: usiku na mtana, jua na mwezi. Mwenyezi Mungu akamaliza kwa aya nyingine ambayo ni ishara toto ya kufunga mazungumzo na kukuonesha kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nidhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile yake, katika kuumba ulimwengu. Akatwambia katika aya ya 40, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahu. Baada ya mipango hii, sisi twajua mtana na usiku. Sasa ni usiku, kisha utakuwa mtana, ukitoka mtana utakuwa usiku. Hii ni mipango, ndio ile wa ayatul lahumul laylu naslaqu minhu an-nahar au yuliju al-layla fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl. Zapisana zitu kama hizi kwa mipango. Kwa hivyo ikiwa zapisana kwa mipango, hakutotokea kubadilika, hakutotokea kuharibika. Sababu sisi tuyo hisabu yetu, tukimaliza mtana tutangia kwenye usiku, hatujawahi kuona mara pap mambo yamebadilika, mambo ya jamaa yao hautokuwa usiku, sasa kutakuwa yao mtana. Pale mahali pa mtana kutakuwa ni usiku, na mahali pa usiku patakuwa ni mtana. Au tukizizia usiku tuongojea mtana, tuyo utangia mtana, tukitoka kwenye usiku hatuyaona kwamba mara kumepiga habari kwamba mipango imebadilika, sasa kutakuwa hautokuwa tena mtana tunaoutarajia, bali kutakuwa ni usiku na mipango itakwenda kinyume. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia hilo haliwezekani. Na hii ikidurishi sio haliwezekani kwamba yeye hawezi kulifanya, ni kwa maana ameziweka zitu kwa mipango na hakutotokea mabadiliko kama hayo. Pili, jua latembea kama tulivyoambiwa, limustaqarrin laha, lina mipango yake, lina spidi yake, lina steji zake katika kwenda, na katika kutembea jua kwa sampuli zake zote kutokana nidhamu ya maisha fulani. Maka fusuli sana, zile fasli nne za Maka kuhusika kaskazi na nyinginezo, mambo mingi yatoka hapo. Mwezi pia una matembezi yake, na katika matembezi yake mwezi pia kuna nidhamu fulani ya kimaisha yapatikana. Mwezi twajua tupata kufanya ibada zetu sisi kama Waislamu, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Haji na munasabati mbalimbali, mwaka watembea, na kila kimoja kiko na spidi yake na barabara yake na mipango yake, hazito dakhiliana. Haitokuwa siku jua likatembea spidi ya mwezi, wala mwezi ikatembea spidi ya jua. Ikiwa mwezi waenda katika manazili zake zile 27 au 28 kwa muda wa mwezi kutoka kuzaliwa mpaka kuingia kwenye giza, na ikiwa jua tunanena kariri haraka si ya jua, lakini sisi tunanena jua latembea, latuzunguka sisi kwa muda wa masaa 24 12 na 12 ya usiku, au kwa ikhtilafu za urefu wa mtana na usiku, kwa muda huu wa masaa 24 ndio tupata siku kamili, hakutotokea
katika maisha mara mwezi ukawa umekwenda kwa muda wa masaa 24. Tukaweza kupata tarehe kwanza kwa muda wa masaa 24, tarehe kwanza, tarehe pili, tarehe tatu, tarehe nne, kwa siku moja tukawa tumeshamaliza mwezi. Kwa sababu mwezi lao utatembea kwenye manazili yake yale 27 kwa kipindi, kwa spidi kali zaidi, kwa muda wa masaa 24, ni maana sisi tuweza kuwa mwezi kwa siku moja. Na ikiwa jua badala ya kutembea kwa masaa 24 tupate siku, litatembea kama linavyotembea unavyotembea mwezi kwa muda wa siku wa 30, ile siku yetu sasa itakuwa ni mwezi na mwezi wetu utakuwa ni masaa 24. Hapa itakuwa jua imetukua nidhamu ya mwezi na mwezi umetukua nidhamu ya jua. Jua imetukua spidi ya mwezi na mwezi umetukua spidi ya jua, na kumebadilika mambo kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hayo hayawezi kutokea maadamu yeye hataki yatokee. Ndio atuambia la shamsu yambaghi laha an tudrika al-qamar. Jua halikupatiwa nafasi, halifai kupata mwezi. Wala al-lailu sabiqu an-nahar, wala haitotokea usiku ukatangulia mtana. Maana ya kutangulia hapa ni maana kwamba sisi tukiwa tutarajia ni mtana, sisi tuko kwenye usiku, twajua ikiingia saa 12 asubuhi jua litatoka. Haya totokea mabadiliko ikawa sasa itakuwa si mtana tena, ni nini? Ni usiku. Kwa hivyo la shamsu yambaghi laha an tudrika al-qamar, mwezi hautotukua au jua halitotukua nafasi ya mwezi, wala mwezi hautotukua nafasi ya jua, wala al-lailu sabiqun nahar, wala mtana hautotangulia usiku. Na hayo yote kitu cha ajabu zaidi, wa kullun fi falakin yasbahun, na hizo nyota zote, mwezi, jua na mamia au mamilion ya nyota yako kwenye anga. Hakuna madafrau, hakuna yeo mwezi umebadilisha mwendo, yeo jua limebadilisha mwendo, yeo mambo yamekwenda sampuli nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia la, wa kullum fi falakin yasbahun, zote hizo ziko katika yanga. Na mara nyingi watu wakitaya falak huenda katika elimu, huenda kwenye uganga. Falak asili yake si uganga, falak ni yanga. Na walipokuwa waganga mara nyingi hutumia masala ya nyota na zitu zilizoko katika yanga, ndio ile elimu yao wakaiamkua ilmul ilmu al-falak. Lakini sasa huku mara nyingi sisi tumezoea tukinena falaki huwa tukifahamu ni nini, ni masala ya uganga. Lakini asli ya hili neno la falak katika lugha la maanisha yanga, ambalo ni fadha iliyoko hiyo imezotuzunguka sisi sote na ziumbe zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atuambia wa kullun fi falakin yasbahun, na zote hizi wanazoona wamehtalifiana katika kuifasiri kullun, kwa sababu kullun neno la kul likitiwa tanwini likakatwa kisielezwe baada yake ni nini, huwa mara nyingi ya kusudiwa umum, ya kusudiwa kila kitu, yani kullun kullu shay'in. Wengine wamenena wa kullun inaokusudiwa hapa ni jua na mwezi, fi falakin yasbahun. Baadhi ya mufasirina wamenena wa kullun nyota zote, ziumbe zote za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba zimeumbwa katika yanga, zote zawea na zapisana, na kila moya iko katika madari yake, iko katika orbit yake, na hakuna kuingiliana, na kila kimoya chenda na spidi yake. Wa kullun fi falakin yasbahun, na zote hizo ziko katika yanga zaogelea. Kama wewe unavooga pwani ukiwa huko umetukuliwa na mai, huko yu Mwenyezi Mungu ayafananisha mai na yanga, na akufananisha wewe mwenye kuoga na hizi ardhi na jua na nyota zinginezo namna zinavyoogelea katika yanga. Hizi aya nne, ndugu zangu Waislamu, zazungumzia dalili sampuli nyingine, sio ile ya kwanza. Kule tulisoma ardhi, tukasoma na mimea inavomea katika ardhi, na masala ya mbeu mbili, kila kitu kimeshoumbwa, subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha. Hapa tuko kwenye masala ya mtana na usiku, masala ya jua na mwezi. Kabla ya kuingia kwenye aya nyingine ya tatu, Mwenyezi Mungu anatuambia wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyatahum
Kabla ya kwenda kwenye aya hii, ningependa tusimame katiti kulingana na Qur'ani, vipi ilizitumia zitu hizi zinne: usiku, mtana, jua na mwezi, katika kuthibitisha masala ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kuthibitisha kudra na adhama na utukufu na tauhid upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipitia Qur'ani utapata kwamba aya nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitumia zitu hizi zinne katika kueleza haya niliyoyazungumza kabla ya katiti. Na kabla ya kuingia kwa undani zaidi na kuionesha Qur'ani vipi imezitumia zitu kama hizi, ningependa tu kwanza tuzisome baadhi ya aya zilizoko katika Qur'ani, za hata hizi tulizosoma leo katika suratu Yasin na nyinginezo, tuangalie namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyatumia masala kama haya. Tukianza na suratul Anbiya aya ya 33, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia: wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamar. Utaipata aya kama hii, Mwenyezi Mungu ametumia masala ya uumbaji kwamba yeye ndio aloumba usiku na mtana, na yeye ndio aloumba jua na mwezi. Kisha pap aya hii hii ikaruka kwenye kuwakataza wale wanaoabudu jua na wale wanaoabudu mwezi, kwamba vipi nyinyi mwaabudu zitu kama hizi, nazo zimeumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yastahiki zaidi nyinyi mumwabudu ule ambaye kwamba ameziumba. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia: la tasjudu lishamsi wala lilqamar, musisujudie musiabudu mwezi wala jua, lakini muabudu ule ambaye kwamba ameziumba zitu kama hizo. Huu ni mfano. Ukenda katika sura nyingine, suratu Fussilat aya ya 37, Mwenyezi Mungu atuambia: wa min ayatihi laylu wan naharu washamsu walqamar, kama hii tusomayo: wa ayatun lahumul laylu naslakhu minhu an-nahar. Kule atuambia na miongoni madalili zake Mwenyezi Mungu ni mtana au ni usiku na mtana, na jua na mwezi. Ukenda vile vile katika suratu Nur, Mwenyezi Mungu atuambia: yuqallibu Allahu al-layla wan-nahara inna fi dhalika la'ibratan liulil albab. Mwenyezi Mungu auzungua usiku na mtana, yani aubadilisha, ni ile ile naslakhu minhun nahara, aubadilisha usiku na mtana, na huku kubadilika usiku na mtana ni mazingatio, ni darasa kwa wale ambao kwamba wana akili kwenye zitwa zao. Lau watazitumia akili wayasome mambo kama haya, ni dalili tosha ya kuwapeka wao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukenda katika suratul Isra, napenda kuwapa aya nyingi ili muone vipi Qur'ani imezitumia hizi zitu kwa wingi sana, na ikitutaka sisi tuzisome. Katika suratul Isra aya ya 12, Mwenyezi Mungu atuambia: waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn, tumejalia usiku na mtana ni dalili mbili, ni aya mbili. Famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahar, tukawa twaifuta aya ya usiku tukiiweka aya ya nini? Ya mtana. Hii ndio hii: wa ayatul lahumul laylu naslahu minhu an-nahar. Yani kwa yetwa usiku ukifutwa mtana, kwa yetwa mtana ukifutwa usiku. Mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Kwa yetwa mtana wenye kuungarisha, wenye kumwangaza, ili mupate kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, mupate kufanya kazi, na pia mupate kujua idadi ya miaka na hisabu zenu, mupate kuzipanga hisabu zenu na nidhamu ya maisha yenu. Katika suratu Amma, sura tunazisoma mara nyingi, Mwenyezi Mungu atuambia: waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Pia utaona kumetumiwa masala ya usiku. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia: inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahar wa ma khalaqa Allahu fi as-samawati wal-ardi la ayatin liqaumin yattaqun. Haya mabadiliko ya mtana na usiku, hizi ni dalili kwa kaum ambao wana taqwa na wakubali kutafuta haki, na nyingi ambazo kwamba sitaki kuwarefushia sana. Sasa
siwezi mahali kama hapa, ni bahathi yataka masala marefu kuzieleza zitu hizi zinne kwa namna zinavyotakikana zielezwe. Ayatullah al-Sheikh Makarim Shirazi katika tafsiri yake maudhui anaoita nafahatu min al-Qur'an, amekuja kuzikusanya zile aya zote za Qur'ani, mathalan zinazozungumza usiku na mtana, zinazozungumza jua na mwezi, akawa azichambua moja baada ya moja. Ningewanasihi wale ambao kwamba waweza kusoma Kiarabu wakitaka kufungua zaidi masala kama haya, wakirudie kitabu kama hiki, ambao siwezi mimi kuyaeleza yote yale aliyoyazungumza pale, ambao hiyo nimejisaidia sana katika kuzungumza mambo haya nitakao kuyazungumza kutoka kwenye kitabu chake. Bahthi yangu kuhusu masala haya manne nitaigawanya sehemu mbili. Tutajaribu kuzungumza usiku na mtana, kisha tutazungumza jua na mwezi. Itakuwa ni sehemu mbili, ili tu nikupe mwangaza na kariri, sitoipa haki ya kutosha hii bahthi, mambo ni marefu. Qur'ani imezitumia namna gani na imezigawanya sehemu ngapi, ili kama kutusukuma sisi binadamu tufanye utafiti, kwa sababu hizi ni zitu haziwezi kufahamishwa, ni zitu zataka kuzitafutwa na kuzengewa, na elimu yao zatusaidia kiasi kikubwa katika kuthibitisha yale yaliyozungumzwa zaidi, ingawa Mungu hataki kuthibitishiwa, yani kutupa sisi tusioamini isipokuwa kutoka kwa wataalamu, yathibitishwa zaidi yale ambayo kwamba yameelezwa na Qur'an. Mathalan tukia katika masala ya usiku na mtana, twaipata Qur'ani neno la usiku layl, neno la layl limetumiwa mara 70 au zaidi katika Qur'an. Mwenyezi Mungu ametumia neno la usiku zaidi ya mara 70 ili kukuonesha wewe ni kitu watakaukisome na kukuhimiza. Ukia kwenye neno la mtana, yani an-nahar, utalipata limetumika zaidi ya mara 50, maneno haya mawili haya, leili na nahar, usiku na mtana. Katika kuyatumia Mwenyezi Mungu maneno haya mawili, ukiyafuatilia kwenye Qur'ani, sehemu ya kwanza ameyaapia, tuweza kuyamkua ni sehemu ya ziapo. Sehemu nyingi utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ameapa kwa usiku, ameapa kwa nini? Kwa mtana. Mfano utaona walaili idha yakhsha wan nahari idha tajalla. Mwenyezi Mungu aapa, ameapa kwa usiku, kisha akarudi akaapa kwa nini? Kwa mtana. Ukienda katika suratu Shams, pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghsha. Utapata pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa mtana, ameapa kwa nini? Kwa usiku. Hiki kiapo bao katika darasa zangu nyingi za Ramadhani nimezungumza masala kama haya katika suratu Tin na katika suratu Adh-Dhuha na suratu Layl, kwamba unapoapa ni lazima kile unachokiapia kiwe ni kitukufu kwa itikadi yako mwenye kuapa, japokuwa kwa itikadi ya mwingine chaweza kuonekana ni kitu hakina maana. Mathalan leo mtu anayeabudu sanamu kama Makuresh, walipokuwa waapa kwa masanamu, kwa Hubal, kwa Lata, kwa Uzza, wale masanamu wao, wao katika itikadi yao wale ni Mungu, wao katika itikadi yao wale ni matukufu. Wewe Muislamu unapoapa kwa Mwenyezi Mungu, unapoapa kwa Qur'an, kwa itikadi yako Qur'an ni tukufu, kwa itikadi yako Mwenyezi Mungu ni mtukufu. Mkristo anapoapa kwa Bible, akatukua akanena aapa kwa kitabu hiki, kwa itikadi yake ni kitukufu kile kitabu. Kwa hiyo bila ya kuangalia mtu mwingine, ule anayeapa kile anachokiapia, kitu cha kwanza cha maanisha utukufu wa kile kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ziumbe zake ndio ameapa nazo, ameapa na ziumbe zingi. Katika ziumbe aliyoapa nazo ni usiku na mtana. Hii kwanza yatuonesha sisi utukufu wa zitu hizi ziwili na ukubwa wa zitu hizi ziwili. Pili, niliwahi kuzungumza pia, jirudio kwa urefu zitu kama hizi, kisome kile kitu kwa sababu kile kitu kina natija, kina na faida kubwa kwetu sisi.
alieleza mimi kwenye masala ya tini na zaitun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapoapa kwa usiku na kwa mtana, pia atufahamisha sisi kwamba utukufu wa hizi zitu umetoka wapi, umetoka kwenye umuhimu wake na kwenye natija zake na faida zake kwa maisha ya mwanadamu, sio kwa Mungu, kwa maisha ya mwanadamu ndio zikastahiki kuwa zitukufu na zikapanda kwenye daraja ya kuweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuziapia. Sasa hii ni sehemu ya kwanza. Mimi nimekupa mfano wa aya mbili, lakini aya ni nyingi sana. Utapata kwamba Mwenyezi Mungu katika kutuonesha umuhimu wa mtana na usiku ameapia. Pili, katika utumiaji wa Qur'ani wa zitu hizi ziwili, usiku na mtana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitumia kuthibitisha kuweko kwake kama dalili ya kwamba yeye uko. Na hii katika istilahi ya wanazuoni wa ilmu al-kalam na ilmu al-aqaid tuweza kuyamkua ni burhanul athar wanavyoita, au burhanul illiya, kwamba kila kitu chadulisha kuna mtendi. Na nimepiga mifano mara nyingi mimi, ukiona nyumba imejengwa kuna fundi ameijenga. Ukiona picha nzuri imechorwa ni maana kuna mchoraji amechora. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ziumbe zake ametumia jua na mwezi kutuonesha kwamba tuziangalia ziumbe hizi ziwili, kisha tujiulize suala hili la kiakili, zatoka wapi? Ni nani aliyoziumba? Hii utapata pia kwenye Qur'an. Mfano wake nikikupa baadhi ya mifano ya aya, Mwenyezi Mungu atuambia wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamar, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio aliyoumba usiku, ndio aliyoumba mtana. Hii kukuambia hivyo ni kwamba wewe ujiulize, huu usiku, huu mtana unaoningilia, hii nidhamu iliyoko yatoka wapi? Kuna aliyeipanga au ni mambo yamekuwa tu? Na je, yawezekana kuwa ni mambo tu yamekuwa? Na ikiwa haiwezekani kuwa ni mambo tu yamekuwa, ni nani aliyoyafanya? Huu ni msukumo wa kukusukuma wewe kwenda kumtafuta muumbaji. Huu ni utumiaji. Katika aya nyingine pia Mwenyezi Mungu akatuambia wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya zake ni usiku na mtana, ni jua na mwezi, msisujudie jua wala msisujudie mwezi, bali msujudieni aliyeziumba. Utakuta pia kumekuwa masala ya uumbaji kama pale khalaqa shamsa khalaqa al-layla wan-nahar, na hapa atuambia wasjudu lilladhi khalaqahunna au wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna. Huu ni utumiaji. Sehemu ya tatu, ukia katika Qur'ani katika kuzungumzwa masala ya usiku na mtana, utapata na hii ya tatu ndio sehemu kubwa. Aya nyingi ziko kwenye sehemu hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kuzungumza mtana na usiku kanidhamu ya ajabu, kama mipangilio, kwa sababu sisi tuna zitu ziwili kwenye ulimwengu. Sisi huu ulimwengu tulionao, kwanza tutafuta muumbaji, na kuthibitisha muumbaji hakuhitaji nidhamu kwanza. Hata kama ni majiwe yamepandamanishwa pandamanishwa, zidengene zitetene, maadamu nzitu ziko, tutatafuta alozieta ni nani. Hii ndio sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, tuna nafasi nyingine ya kuweza kutafuta sifa za Mwenyezi Mungu, kama sifa ya ilmu. Tukitaka kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ni muyuzi, tukitaka kuthibitisha kama Mwenyezi Mungu ana nguvu, ni muweza, tukitaka kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa ya hikma, ni hakim. Na maana ya hakim ni maana kwamba ni kukieka kila kitu mahala pake na kwa mipango na kusingiliane. Hii ni nafasi kubwa ambayo imetumiwa masala ya usiku na mtana kama nidhamu ya kiajabu imezopangika katika maumbile haya tunaoyaishi sisi, ili itufahamishe sisi ule upeo wa elimu ya Mwenyezi Mungu, upeo wa kudra ya Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia ziko aya kama hizi, ambao hizi katika suratu Yasin ziko katika sehemu hii. Mwenyezi Mungu atuambia wa ayatul lahumul laylu naslakhu minhu an-nahar fa idahum mudlimun. Hapa Mwenyezi Mungu hataki kukwambia, hakuapa kwa usiku na mtana, hako kwenye masala kukwambia kwamba yeye ameziumba,
uko kwenye masala ya kukwambia usome usiku na mtana unavongiliana, unavotoka huu kingia huu, kama nilivyoelezea kwa urefu kwenye maana ya salaha, ya kukivua. Pia utapata mfano wa aya hizi Mwenyezi Mungu anapotuambia yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar. Mwenyezi Mungu auzungua, kalbu ni kukizungua kitu, kama nguo yako ukaizungua ukaivaa kinyume. Kitu chochote ukikizungua nde ukakifanya ndani, ndani ukakifanya nde, ni kalb, ni taghyir. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba yeye mara ulimwengu wazunguliwa wawa usiku, mara wazunguliwa wawa mtana. Au ni ile aya nyingine yulidu layla fi nahari wa yulidu nahara fi layl. Mwenyezi Mungu autia mtana katika usiku na usiku katika mtana. Hii ni nidhamu ambao ni nidhamu yao, elimu ya jiografia yatusaidia kiasi kikubwa kutuonesha ukubwa wa nidhamu kama hii. Mipangilio iliyoko katika nidhamu kama hii. Pengine sisi tuwaona tu leo tuamka ni mtana, tuamka ni usiku, tukilala ni mtana, ni usiku, tukiamka ni mtana. Tuone ni mambo huenda. Simandole mwenye kunena usizione henda tu. Jua zimefanya nini? Zimeundwa. Au usizione huowea, zimeundwa. Waweza kuwa mtu hatia kilini mambo. Kwa kiona tu leo. Wewe waweza kuketi na chombo leo, tepu hii. Wewe umezoea ukiamka upige switch kaimba. Wewe ukatukulia mambo ni matoto. Lakini huyui ni bongo gani lilifanya kazi? Ni akili gani ilifanya kazi? Mpaka wewe ukaweza kuemeza kidude tu kwa chanda chako na kukatoka sauti ukanena. Ni wachache wanaofikiria. Waweza kuiona tepu uimba tu mbea. Waweza kuiona TV huonesha tu mbea. Wewe umewasha plagi, ukenda ukapiga button ya kuipa moto, ukawasha na video au ukawasha na dishi kio ni area, ukaona ukaketu ukateka za kutekesha, ukateka za kuilimiga, ukajilimisha, lakini hutumii akili mara nyingine ya kujua ule alokiunda chombo kama hiki. Mwaya kujiuliza ni akili gani aloitumia, ni muda gani aloupoteza kuweza kukiunda, na kile kitu kilipoundwa kimetukua siku ngapi na mabadiliko mangapi mpaka kufika pale kilipofika. Hii ndo Mwenyezi Mungu anataka kutuambia uangalieni mtana na usiku. Siangalie tu masala TV na kompyuta na tape, angalie nidhamu ya huu mtana na usiku. Somani kisha na elimu zimeendelea. Yana alaka na jua, yana alaka na mwezi. Haya mambo yana alaka na ardhi, yana alaka na mizunguko yaliyoko katika yanga, yana alaka na kila kimoya kuwekwa mahala pake kusiingiliane, kusitokee matatizo. Haya mambo yamekuwa vipi? Yamekuwa yo wenyewe. Hii ndio Mwenyezi Mungu katika sehemu ya tatu atusukuma tuisome hii nidhamu. Na hapa ndio tutaona kwamba wale walogawanya elimu wakazia mkuu, kuna elimu za dini, kuna na elimu za dunia, haya ni makosa makubwa. Hakuna elimu za dini wala elimu za dunia. Elimu zote ni za dini. Elimu zote ni za dini. Yao tutakuta mambo kama haya. Unapopambana na aya kama hizi, vipi utazifahamu? Yaani mathalan mimi binafsi nahisi upungufu kiasi kikubwa wa kuweza kuzipa haki yake aya kama hizi. Wahisi upungufu kwa sababu ni zitu ambazo kwamba ni dakika katika maisha. Ni zitu ambazo kwamba katika baadhi ya zitabu nilojaribu kutwaliwa, hata niwape tajriba yangu binafsi. Ukienda mathalan kwa Ahmad Amin, At-Takamulu fil Islam, anapokuelezea lugha alizozitumia, ni mwanachuoni wa Kishia wa Kiislamu, anapokupigia hisabu ya matembezi ya jua, hisabu ya matembezi ya mwezi, hisabu ya matembezi ya ardhi, kisha zile hisabu namna anavyokupa kwa zipimo za kihisabu, namna zilivyo dakik, mashindwa kuzifahamu kwanza, kwa sababu kwanza atumia mustalahati za kielimu za kihisabu. Hakuna masala umezoea mbili, nimesifundishwa zile dharba, sineni dharba sineni itakuwa ni ngapi? Ni arba. Sio mbili ukiongeza mbili zitakuwa ni ngapi? Ni nne. Na mbili mara mbili ni nne. Utakuta ni zitu ambazo kwamba ni dakik. Huwezi kuziingia kwa nahau, wala kwa balagha, wala kwa usulul fiqhi. Ni zitu zataka ala sampuli yake mbali. Na nifahamike uzuri, sijazungumza kwamba nahau na balagha na hizi pia hazina kazi, lakini kila chombo kina mahala pake. Pakuruka utatumia ndege, pakwenda kwa tiati utatumia gari, pamai utatumia jahazi. Hii ni kitu kiko wazi. Kwa hivyo Qur'ani kuna sehemu ni lazima uwe na ala
zinaokubaliana. Kama masala haya ya Yanga ni masala ya takajografia, ukia mathalan kwenye masala ya kuumbwa mwanadamu, masala ya uzao, namna yai linavyotoka, namna ile alaka min baadi alaka kuna kwa nini mudgha, kisha baadi ya mudgha inakuwa nini, utakuja kwamba wewe utapambana na masala ya biology, ni lazima uweze kuzipa haki zitu kama zile. Ndio mimi nikawa nataka kuwaelezea kitu kama hiki, nimetoka kwenye maudhui kiasi fulani, ni makosa hii fikra tuloitiwa. Na mpaka tumekuwa tuzungumza kwamba kuna masomo ya dini, kuna na masomo ya nini? Ya dunia. Hii taksim, ugawaji unu ni wa makosa. Hakuna ilimu ya dini wala ya dunia. Ilimu zote iman za dini na ilimu zote zaweza kuanza dunia. Ni wewe unaoisoma ilimu. Hata asoma unahau na fikihi aweza kuwa ilimu yake si ya Mungu. Hata ule asoma umadrasa, ule asoma udini kwa lugha yetu, akiwa hasomi bismi rabbika alladhi khalaq, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, asoma kwa ajili ya maslahi yake, asoma kwa ajili ya kupanda kupata yake, hiyo si elimu ya dini, hata kama ni Qur'ani unayosoma. Na ule anayesoma biology au anayesoma jiografia ama mengineo, huyo ikiwa lengo lake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni elimu ya dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia inna ma yakhsha Allaha min ibadihi ulama, hii aya uisome nyuma ya hii aya, hichi ni kipande cha mwisho. Nyuma ya hii aya, hao wanazuoni walioambiwa ndio wamchao Mungu ni wanazuoni gani? Na wanasihi ni ndani mkaizengee hii aya muisome nyuma. Hakuzungumzwa fiqihi nyuma, hakuzungumzwa aqaidi, hakuzungumzwa tafsiri, kumezungumzwa mambo ya ikhtilafi alwanikum wa ikhtilafi alsinatikum, kumezungumzwa mambo rangi zenu zimetofautiana. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuambia katika aya zake ni ikhtilafu alwanikum? Kwa nini ule mweusi, ule mkunru, ule mweupe? Kwa nini ule nyee zake nsinga, ule mkoto, ule nkadha? Kisha Mwenyezi Mungu atuambia wa alsinatikum, rimi zenu, kila mmoja huzungumza lugha yake, kila mmoja una harufu hawezi kuzitamka. Kisha Mwenyezi Mungu akaja akazungumza na masala ya kuteremka mvua na kutoka mimea katika ardhi, na ikatoka mimea kama nilivyowaambia nyuma, maima moya ardhi moya, lakini pale kukatoka mti ni utungu, ule ni mkali, ule ni tamu. Kwa nini? Kisha ndo akatwambia inna ma yakhsha Allaha min ibadihi ulama. Baada ya kutaya hayo, Mwenyezi Mungu ndo akanena wa mchao Mungu mbali wayayuao hayo. Sasa hayo ni elimu gani? Ni zile tuziamkuwa uza dini au ni hizi ziamkuwa uza ulimwengu? Sasa hii ndio kitu kimoya ambacho kwamba kimetuangusha Waislamu. Na nikinena maneno haya pia nisifahamike makosa kwamba mimi nalingania watu waate masomo ya dini wende wakasome masomo haya ya mkuli wao ya nini? Ya ulimwengu. Msingi ni elimu zote zifanywe nini? Zisomwe. Na huu ni ulimwengu wa ikhtisas. Si ulimwengu wa kuweza kutanganya yote. Huwezi kujua yote. Hakuna yuwao yote. Kwa hivyo ni lazima Waislamu wajigawanye. Kila mmoja atukue upande wake na kila mmoja amuheshimu mwendani wake pale alipo. Na kwa ile ikhtisasi yake. Hii ndio Mwenyezi Mungu alotaka kutufahamisha sisi alipotuambia kwamba hii ni nidhamu ya mtana na usiku tuisome, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Yeye Mungu ndio aliofanya usiku na mtana ukipisana, khilfatan kwa maana aniyati ya shay'un baada shay'in, nikuya kitu baada ya kitu. Kwa nani? Kwa anayetaka kuedheka. Kuedheka sikusuka kitwa. Kuedheka na subhanallah, kuedheka ni kwenda ukasoma ukayua hizi nidhamu za mtana na usiku, ukagundua zile ajabu zilizoko, ndio utapata dhikra, utaweza kujali ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao Mwenyezi Mungu ametuambia wale ulul albab, wenye akili ndio watakao kufahamu mambo kama haya. Sehemu ya nne katika usiku na mtana kuzungumzwa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu amekuja kuzungumza masala ya faida zake. Fikiri tuenda sambamba nikiwakumbusha, ameapa, amethibitisha kuziumba ni yeye, ametuonesha nidhamu ya ajabu zilizoko katika ziumbe hizi ya usiku na mtana. Sehemu ya nne amekuja kutuonesha faida zake katika maisha yetu. Na faida ya mtana na usiku, au zungumza faida ya mwangaza na giza, faida ya mwangaza na kivuli, haya pia ni mambo yao yako wazi. Ya ulao kutakuwa ni mtana tu, zitu kadhaa zitateketea, miti kadhaa yatakauka,
mai yaweza kukosekana. Yo kaskazi imepija sana, mara tumeanza kufungiwa mai. Tukiuliza tuambiwa zisima zimekauka mai huko. Tumefahamiana. Je, lau kutakuwa kuendelea jua tu lapija kwenye ardhi, au lau kuliendelea ni usiku tu hakuna jua, ni giza tu, ungelikuwa namna gani? Kungeliganda zitu, zingelikufa zitu. Ndio haya Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba katika faida zake. Aya nyingi ametuonesha, nikiwasomea baadhi yake. Mwenyezi Mungu ametuambia, huwa alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi. Mwenyezi Mungu amewapa usiku mpate kutulia, hakuna joto, mepungua mwangaza, mulale, kwa sababu mwanadamu katika maisha yake ahitajia kurelax. Kisha akatuambia wanahara mubsira, amewapa mtana ni mwangaza, mfanye nini? Ili mupate kutafuta riziki, mupate kwenda mbio. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasmaun, hizo ni aya kwa wale wanaosikia. Sikusikia kusikia maneno, wanaozingatia. Katika aya yake Mwenyezi Mungu atuambia kul araaitum, atoa challenge Mwenyezi Mungu kwa wale wanaomwabudu asiokuwa Mwenyezi Mungu, awaambia kul araaitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmada. Maunaiye Mwenyezi Mungu atuuliza, maunaiye lau Mwenyezi Mungu ataujalia usiku ndio milele, yani hakuna mtana. In ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmada ila yawm al-qiyama, mpaka siku ya kiyama, man ilahun ghayru Allahi yatikum bidhiya'in afala tasma'un, ni nani Mungu asokuwa Allah ambaye atawaitea nyinyi mwangaza hamusikii nyinyi? Yani akiuondosha mwangaza wake, akaliondosha jua, kukawa ni usiku tu, maisha yatakuwa vipi? Kisha atuuliza tena, kul araaitum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmada, kinyume cha kwanza, lau aufanya mtana milele ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama, man ilahun ghayru Allahi yatikum bilailin taskununa fihi afala tubsirun, ni Mungu gani asokuwa Allah atawaitea nyinyi usiku mnaotulia ndani yake hamuoni? Hizi ni aya za tuonesha kwa uchache faida ya zitu kama hizi ambazo kwamba sisi twaishi nazo. Nikirudi kwa al-Imamu Sadiq alayhi salam, nikima nitaka kumaliza kipande cha kwanza niingie cha pili kwa dakika zilizobakia. Al-Imamu Sadiq katika kitabu kinachoitwa Tauhidul Mufaddal. Al-Mufaddal ni bwana mmoja katika masahaba wa al-Imamu Sadiq, alikiketi na al-Imamu Sadiq akimuuliza masuala kuhusu mambo ya Mungu. Imamu Sadiq akimjibu. Alipomaliza aliyakusanya yale majibu ya al-Imamu Sadiq, akatunga kitabu ndicho kinachojulikana kwa ina la Tauhidul Mufaddal. Kitabu kama hiki cha husiana tu na kueleza masala ya kuthibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayotoka kwa al-Imamu Sadiq alayhi salam. Al-Imamu Sadiq amwambia Mufaddal, ya Mufaddal, fakir fi dukhuli ahadihima ala al-akhar. Ndio Qur'ani inayotutaka. Fikiria. Imam Sadiq amwambia Mufaddal, fikiria katika huku kuingia usiku na mtana. Sio ni mambo kupitia tu, yafikirie. Bihadha tadriji wa tarasul. Tena fikiria katika kuingiliana kwake zinavyoingiliana kiutaratibu taratibu. Imam Sadiq atupa kitu kipya sasa. Sio masuala ya kuingiliana tu, haa. Fikiria na namna zinavyoingiliana taratibu. Hakui tu yua pa likawaka mtana hapa, wala hakungii usiku tu pap kukawa giza kukazinyika kama kumezozinyika taa kukawa kama watu wa amo kizinyikiwa na taa na pap zikiwaka kukawa hizo la. Al-Imamu Sadiq amwambia Mufaddal, fakir fi dukhuli ahadihima fil akhar bihadha tadriji wa tarassul, kwa utaratibu taratibu, kisha uangalie kuna hikma gani. Fa innaka tara, wewe utaona, anna ahadahuma, kwamba mmoja sawa sawa ni usiku au ni mtana, yankusu shay'an fa shay'a, pungua kidogo kidogo, yani huku usiku watoka taratibu na huku mtana waingia taratibu, na huku mtana watoka taratibu wakati wa kutoka, na usiku waingia nini, waingia taratibu. Hii ndio nukta anayotaka al-Imamu Sadiq alayhi salam, akimwambia walau kana dukhulu ahadihima ala al-ukhra mufaja'a, lau ilikuwa kuingia mtana katika usiku au usiku katika mtana ni ghafla, jua likitoka limetoka kama saa sita ya mtana, al-Imamu Sadiq atuambia lingedhuru miili ya watu,
la adharra dhalika bil abdan, ingewadhuru watu miili yao, wa asqama, na likawatia maradhi, kama vile vile mfano wa mtu anayetoka kwenye choo kuoga maji ya moto akaingia sehemu ya baridi kwa ghafla. Imam Sadiq ampa mfano mufadhali, amwambia tukua mtu angie kwenye choo kinye mvuke wa moto, aoge kwa maji ya moto, kisha atoke ghafla kuenda sehemu nyingine kumewekwa zombo za kutia baridi, aingie aoge maji baridi, bila shaka atadhurika. Hizi ni zitu ziko wazi, kutoka kwenye hali ya joto ghafla ukaingia kwenye baridi, au baridi ukaingia kwenye joto ghafla, za kudhuru. Kwa hivyo al-Imam Sadiq amuonesha mufadhal vile Mwenyezi Mungu alivyoweka nidhamu usiku unavungia taratibu, jua likatoka, mwanzo kukatangulia mwangaza, katambaa vikaanda saa moja sikali, saa mbili mpaka likaanda kupanda saa tatu, mpaka isikilia saa sita jua likawa kali na mwili waanza kuzoea taratibu taratibu, na wakati wa kutoka hivyo hivyo waanza kuzoea kulikosa jua, na huku waingia kwenye kiza taratibu taratibu mpaka kukistakir. Al-Imam Sadiq atuambia hiyo ni aya tunataka tuizingatie, ikijaza katika zile aya tulizozisoma. Tukiwata masala ya usiku na mtana, tukenda katika masala ya jua na mwezi, tutapata sehemu hizi nne nikitaka kuwafupishia kulingana na wakati, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotumia jua na mwezi kama ilivyotumiwa usiku. Tumenena kwenye usiku na mtana, Mwenyezi Mungu ameapa nazo, amethibitisha yeye ndio muumbaji, ametaka tuzisome kama kuangalia nidhamu ya ajabu iliyoko ndani, ametuelezea faida zake kwetu ambao hatuwezi kuishi bila ya mtana na bila ya usiku. Kwenye jua na mwezi masala ni hayo hayo, Mwenyezi Mungu ameapa nazo, mfano ni ile wa shamsi wa dhuhaha wal qamari idha talaha, na mfano mwingine Mwenyezi Mungu baada ya kuapa ameonesha kwamba yeye ndio alioziumba katika aya nyingi, wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamar. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu pia ametaka tusome jua na mwezi kama nidhamu, bao hii ndio tumeisoma kwenye sura Yasin, atuambia wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim, mwisho akatuambia lash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar. Hii ni nidhamu na aya nyingi zilizoko katika Qur'ani ambao nafupisha wakati nne, Mwenyezi Mungu amekuja kutuonesha baraka, faida, athari ya zitu hizi ziwili, mwezi na jua, katika maisha ya mwanadamu na katika utendakazi wa zitu kama hizi. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nuran wa qaddara manazila liyata'allamu 'adada as-sinina wal hisab. Uchache wa faida ni hii nidhamu ya maisha, yao tukajua yao njuma ngapi, yao ntarehe ngapi, huu mwaka gani, hizi zote ni katika baraka za nini, za mwezi na jua. Licha masala ya miili yetu inaotaka ule mwangaza wa jua, wata masala ya mwezi na mwangaza wa mwezi unavoathiri katika maisha yetu, katika mimea, mpaka mimea inavoathirika na mwangaza wa mwezi, wata haya yote yatosha tu hii nidhamu ya tarihi. Hii ni muhimu sana katika maisha, wa ila zingeliharbatika yo, ungelikuwa hakuyulikani miaka ya mtu ni lini, hakuyulikani tutatoa ahadi vipi, tutapanga mambo yetu. Nidhamu al-hayat, nidhamu ya maisha yote yategemea hizi tuziamkwa utarehe na maka na siku na masaa. Zatoka wapi hizi? Hizi zatoka kwenye mwezi na jua. Faida chache hizo. Namaliza mazungumzo yangu na maneno ya maimamu wawili. Kwanza maneno ya al-Imam Sajjad, al-Imam Zainul Abidin alayhi salam. Pili maneno ya al-Imam Sadiq pia katika Tauhidul Mufaddal, nikianda na al-Imam Sajjad. Imam Sajjad, ilikuwa mwezi ukianda kung'ara usiku, akiuona mwezi alikiuhutubu mwezi. Ana maneno alikizungumza na mwezi. Si maana uzungumza na mwezi kwamba mwezi hujibizana naye. Kwa maana alikinena maneno kuambia mwezi. Alikiuambia ayyuhal khalqul muti', ewe kiumbe mtiifu. Na maana ya utiifu hapa ni kwamba ni ile manazila yake, wafuata vile alivyopangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ad-da'ibu as-sari', unaotembea na unaofanya mbio katika kwenda kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Al-mutaraddidu fi manazili at-taqdir, unaozunguka, uambia mwezi wewe wazunguka katika zile zituo zako ulokadiriwa. Ndio ile wal-qamara qaddarnahu manazila. Al-mutaraddidu fi manazili at-taqdir, akiendelea mwisho mpaka akanena waja'alaka,
Mwenyezi Mungu amekujalia wewe ayatan min ayati almulkihi, ni dalili ndio hii, walqamara ni dalili katika miongoni madalili za ufalume wake Mwenyezi Mungu, wa alamatan min alamati sultani, na ni alama katika alama za ufalume wake Mwenyezi Mungu. Hivi ndio tutataka tuziangalie zitu tukijifundisha kwa al-Imam Zainul Abidin. Tukirudi kwa Imam Sadiq, namaliza maneno yangu, amwambia tena Mufaddal, amwambia fakir ya Mufaddal, fikiria, usiziangalie ovyo zitu, zipime. Fi tului shamsi wa ghurubiha, fikiria katika huku kutoka jua na kutoa kwake hili jua. Li iqamati dawlatayn nahari wal layl, huku kutoka kwake na kutoa kwake ndio linaosimamisha dola mbili. Dola ya kwanza ni dola ya usiku na dola ya pili ni dola ya mtana. Falaula tuluuha, lau si huku kutoka jua, la batala amru alalami kulli, ingebatilika ulimwengu wote, nidhamu ya maisha yote ingelifanya nini? Ingeliharibika. Falam yakuni nasu yasauna fi maaishihim, ingelikuwa hakuna nafasi ya watu kutafuta maisha yao. Ndivyo wajaalna leila libasa wajaalna nahara maasha, usiku ni vazi, ni wakati wa kustiri, ni wakati wa kupumzika, ni wakati wa kulala. Mtana ni wakati wa mwangaza, ni wakati wa kwenda mbio kutafuta maisha. Ingelikuwa maisha hawana watu, wayatasarrafuna fi umuri, ingelikuwa hawajui mambo yao wapangeie. Kisha mwambia la bal taammalil manfa'a, zingatia manfa'a katika kule kutoa kwake, usiangalie katika kutoka kwake. Katika kutwa pia kuna manfaa. Ni manfaa gani yaliyoko? Atuambia Imam Sadiq, lau halitokutwa jua. Na hii ni ile aya, kul araitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmada au an-nahara sarmada, lau halitokutwa kungelikuwa watu hawana utuvu wala qarar, na watu wahitaji mno usiku katika kutulia kwao na kupumzika kwao. Kama nilivyotangulia kuambia ndugu zangu Waislamu, mada ni refu, ni ndefu, na hatuwezi kuipa haki yake, lakini nimependa kuipita mbio na kuzigawanya tu aya kama ufunguo wa kuonesha vipi Qur'ani imezitumia zitu kama hizi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nataraji ameniafikia kuyaeleza yale muhimu yaliyoko katika mambo kama haya, na akitupa hai na uhai na uzima. Juma litakalokuja tutakwenda katika aya nyingine inayoelezwa na suratu Yasin. والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تفضل. Kwanza kuna kadhia mbili. Kuna kadhia ya kwanza, kuna masala ya kutoka jua na kukingilizwa, ambao mathalan mimi nimeweza kuyaona katika baadhi ya nchi za baridi kama Lebanon. Kuna wakati jua laweza kuwa limetoka, lakini kuna hali ya mawingu kama siku za kusi hapa tunavoona pale, kiasi fulani huwa bado halijakosekana jua kukosekana, yani jua liko lakini limepunguzwa mathalan mwangaza wake na joto lake kwa ajili ya kuweka mawingu ya mvua kwa wingi yamezoshikana. Nafikiri kuna sehemu zaweza kuwa namna hiyo. Kuna sehemu hiyo ni ya kwanza. Hii nafikiri haingii kwenye tatizo kwa sababu jua liko na kazi zake yafanya kiasi fulani. Tatizo lilioko ni zile nchi ambazo kwamba kama ulivyoshiria kwenye suala lako kwamba pengine miezi minne mitano ni usiku tu na miezi minne mitano ni mtana tu. Katika zitu amezosishiria Sheikh Makarim Shirazi ni kwamba japokuwa kule hakuna mpisano bayua hivi tunavyozoea sisi, lakini asema utaalamu umethibitisha yeye.